Kama una sababu ya kumshukuru siku ya leo, unasikia mwimbaji anasema niseme nini bali ninakushukuru. Wakati mwingine maisha inaweza kuwa imekuja kwa njia ambayo hukutarajia ije, lakini unakuta kwamba Mungu amekutoa katika hali hiyo. Unajikuta unasema niseme nini Bwana? Mwimbaji alikuwa katika hali hiyo, alikuwa amefika katika kiwango hicho, akashindwa nitatoka kwa njia gani? Pande yote ilikuwa ni giza, pande yote ilikuwa imefungika. Hakukuwa na njia ambayo anaiona anaweza kuitokea. Alikuwa anaona kwamba maisha yake imekuwa ngumu, alikuwa anaona kwamba jambo hili limekuwa nzito kwangu. Daudi anasema weeping may endure at night, but when the morning comes, joy comes in the morning. Ilikuwa ni usiku kwake. Hakuwa anajua ni siku gani itakuwa asubuhi. Hakuwa anatarajia asubuhi yake itakuja kwa njia gani. Lakini Biblia inasema siku moja asubuhi ilifika. The morning came. Haijalishi kwamba ilikaa masaa mangapi, haijalishi usiku ilikuwa inakaa aina gani, haijalishi uzito wa usiku, lakini Biblia inasema asubuhi ilifika na furaha yake ikakuja. Na mwimbaji akasema niseme nini? Maana nilipokuwa pale usiku nilikuwa ninahangaika, jasho lilikuwa linanitoka, machozi ilikuwa imejaa kwenye kitanda changu, lakini asubuhi nimeiona. Akasema hamefika wakati wa mimi kukushukuru. Akasema maneno ya kinywa changu hayawezi yakakupendeza Mungu, pengine kwenye kinywa changu kuna maovu. Isaya akasema ya kwamba nilikuwa nikamwambia Mungu wakati Uzia alipokufa, akasema nikamwona Mungu nikasema ole wangu mimi mwenye midomo michafu, maana yale yaliyokuwa akitoka katika kinywa chake yalikuwa ni maneno ambayo hayawezi yakampendeza Mungu, ni maneno ambayo yanaweza yakamsababisha Mungu akampiga na kumwondoa katika dunia. Lakini akasema nimemwona Mungu na midomo yangu michafu, lakini Mungu akanipatia kuishi, lakini Mungu akanihifadhi. Biblia inasema ya kwamba Biblia inasema akachukuliwa katika madhabahu ya mbinguni, ikachukuliwa kaa la moto, akaguzwa nao kwenye ulimi wake. Alipoguzwa nayo kwenye ulimi wake, Biblia inasema kwamba ulimi wake ukawa safi na akaweza kutabiri. Akasema atakuja Kristo, akasema Israeli itakuwa hivi na hivi. Nasema siku ya leo acha kaa la moto iguze ulimi yako, kwamba maneno yote utakayoyanena kuanzia siku ya leo yatakuwa na uhai, yatakuwa maneno yatakayobadilisha anga yako. Kuanzia siku ya leo ninakutabiria, ninakunenea ya kwamba Mungu wa Isaya akachukue kaa la moto kutoka kwenye madhabahu ya mbinguni, aguze nayo ulimi wako. Haijalishi maneno yako yamedharauliwa kiwango gani. Yaweza kuwa pale kazini maneno yako yanadharauliwa, yaweza kuwa marafiki zako hawawezi kuchukua hata dakika moja wakusikilize wewe, yaweza kuwa kwenye familia hawawezi wakachukua dakika moja kukusikiliza wewe. Lakini kaa la moto itakapotoka pale kwenye madhabahu ya mbinguni iguze kinywa chako, hata wafalme watakusikiliza siku hiyo, hata manabii. Unabii utakaotoka ndani ya kinywa chako itakuwa ni unabii utakaosemekana kweli na amina. Siku ya leo ninakunenea mema, ninakunenea mazuri, ninakunenea makuu. Yoyote utakayekutana naye, utakayompatia advice, hiyo advice itakuwa na nguvu, itabadilisha maisha yake. Wacha hiyo ulimi ambayo uko nayo ikupeleke juu, ikufanye uketi na wakuu. Haleluya, haleluya. Mavazi yako inaweza kosa kukufanya ukae na wakuu. Chakula nzuri unayokula inaweza fanya ukose kukaa na wakuu. Jina ya boma yenu inaweza kukufanya usikae na wakuu. Masomo yako inaweza kukunyima ukae na wakuu. Walakini ulimi wako inaweza kukufanya ukae na wakuu. The only part inside you that can make you to stand with a great man is your tongue. When your tongue is cleansed, when your tongue is washed, when something comes upon your tongue, something that has value, it will propel you to stand in the tables of the kings. The kings does not look how you dress.
There is no a dress a king cannot buy. There is no a car a king cannot buy. There is no a house a king cannot buy. There is no a land a king cannot own. But a king cannot own the words of value. The only thing that a king cannot produce by himself, cannot create by himself, is the words of wisdom. Wisdom comes from God alone. And when God gives you that wisdom, you will stand where you have never imagined you will stand. You will sit where you have never imagined you can sit. Sema Bwana Yesu, mimi ni wako, mimi ni kiumbe chako. Ulimi hii ulimi niko nayo, ni wewe umenipa. Kuanzia leo nisafishe ulimi yangu. Ninataka hii Kenya, hii Afrika, hii Amerika nikae na wakuu. I want to be the best advisor. I want to be the best counselor. I want to be the best preacher. I want to be the best teacher of the gospel. But all this is inside your tongue. I pray for your tongue. I pray for your tongue. I pray for your tongue. I know the only problem you have, the only issue you have is your tongue. The business you have, it is having struggle. It has a challenge because of the tongue. The education you are in is because of the tongue. I pray for your tongue today. Ninaombea ulimi wako. Acha ulimi wako ikuwe ulimi ya ajabu. Acha ulimi yako ikuwe ni ulimi inayozungumza maajabu. Ulimi inayozungumza miujiza. Kwa jina la Yesu Kristo. Sio kwa uweza wala kwa nguvu, bali kwa Roho wa Bwana. Sema sio kwa uweza. Sio kwa uweza. Sema kwa sauti kuu. Sio kwa uweza. Sio kwa uweza wala sio kwa nguvu, lakini ni kwa Roho wa Bwana. Kuna kitu kitakachoniwezesha. Sema kuna kitu itakachoniwezesha. Wewe unavyoniangalia, mwambie jirani yako, wewe unavyoniangalia, unaona ni kama siwezi. Unaona ni kama jambo hili haliwezekani. Lakini kwa ajili niko kwenye meza ya Mungu. Mwambie kwa sababu mimi ni kiumbe cha Mungu. Kwa uweza wa Roho Mtakatifu wa Mungu. Haya yanayosemekana yanaweza kuwa kwa maisha yangu. In a twinkle of an eye. Katika kufumba na kufumbua. Sema amina. Biblia inasema Mungu akamtokea Isaya, akamwambia Isaya, unaamini ya kwamba kwa siku moja taifa laweza likajengwa? There was no a nation, but God says, by me you can sleep today and you wake up tomorrow and you are told that there is a new nation. There is a new nation. Sema amina. Unaweza ukalala leo umesha, kesho ukiamuka wanasema there is a new king. Sema amina. Sema amina. There is a new ambassador. There is a new ambassador. It does not depend on your education. It does not depend on how you are known. Does not depend on your walking style. Does not depend on your dressing code. It depends on the power of the Spirit of God. And that Spirit of God is what I'm bringing you into His presence this morning. Sema amina. Huyo Roho mwenye kuwezesha ndio leo ninakuleta kwenye makao yake. Ndio asubuhi ya leo ninakuleta kwenye sehemu ya kuwezesha. Unaweza ukatoka Jumapili hii ukaenda kwa nyumba yako ukiwa mtu wa kawaida. Kesho ukiamuka tunakuangalia kwenye runinga, wanasema huyu mtu ni nani? Bwana ni kama tunamjua, Bwana ni kama nishawahi muona. Wakati hiyo hata mkono wawezi kukupatia, maana Roho Mtakatifu wa Mungu amekuwekelea mabawa yake. Ameweka mabawa yake juu yako. Hakuna mtu anaweza kukurejesha chini. Hakuna mtu anaweza kukupinga wakati hiyo. It can be done in a single day. Inaweza ikafanyika kwa usiku moja. Not by mighty, not by power, but by the Spirit of the Almighty God. Sema amina. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. Amina oh, amina oh, oh, amina milele, amina.
amina ho, amina ho, amina milele. Yaani ukisema amina milele, umekubaliana na hayo maneno nimeyasema. Nikisema amina, ninamaanisha ya kwamba inaweza Amen. Unaweza ukalala leo. Mimi nimeona kwenye runinga, sio mara moja, sio mara mbili. Mnalala leo, kesho chubu, mtu makampuni inashinda ikisema tafadhali tunaomba ukue ambasada wetu kwa usiku. Wajenzi wanasema ana trend. In a single minute you trend. You become the talk of the day. You become the talk. Hallelujah. Your word inakuwa the talk of the day. Kuna mtu alisema alikuwa Paraguay na mpaka leo hii is a king. Na alikuwa kwa mjengo akisema hiyo neno. Amekaa na marafiki zake. Wanaongea. Njaa yake, yeye na manjaa zake, yeye ana mkate, wengine wana mkate. Sijui walikuwa wanaongea tu nini. Akasema, alikuwa Paraguay. Wisha. Leo hii kila mtu ni Paraguay. Na saa hii ni mfalme. Katoto kadogo kama haka, kakacheka tu akiwa na kitu ambacho anaita njingeso. Akiwa na njingeso yake, ana miongo moja, analia, sijui akafanyiwa nini. Akacheka ndio hivyo. Saa hii kila wafalme wote wanamheshimu. Lakini kalikuwa kanalia kwa sababu labda amenyimwa mandati. It can happen in a twinkle of an. Unaweza kuwa unapita tu ukamistake, hata ukateleza ukasikia umetegeka, kumbe kuna mtu anakuchukua kama ukafikizia kesho muonekana. Kila mtu anatumia hiyo. Na ndio kama kinisema Bwana Yesu, ninasema tena, sio kwa uweza wala kwa nguvu, bali ni kwa Roho wa Bwana. Amina ho, amina he, amina milele. Amina ho, amina ho, amina milele. Amina ho, amina ho, amina milele. Amina ho, amina ho. Nani kama wewe Bwana? Mwingine kama wewe Bwana. Oh, nani kama wewe Bwana? Mwingine kama wewe Bwana. Oh, nani kama wewe Bwana? Mwingine kama wewe. Amina ho, amina milele. Amina ho, amina ho. Haleluya, haleluya, haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Unasikia mambo haya ni mambo yaliyofichika, ni mambo yamekaa katika ulimwengu wa siri, ni mambo yamefichwa katika ulimwengu wa wanadamu. Yale ambayo yamekuwa yamekukalia, yale ambayo yamekuwa yamekushinda, yanakushinda kwa sababu wewe umekaa katika ulingo wa binadamu. Unakaa katika fikra za binadamu. Umekaa katika taratibu za binadamu. Ile siku utatoka nje ya mipaka ya wanadamu, uanze kufikiria vile malaika wanafikiria, mambo yako yanachukua mwelekeo mpya. Karibu tuketi chini. Haleluya. Mungu wetu ni mwema. Karibu sana Mabati. Mtu wa Mungu, acha utusalimie kidogo. Umechelewa lakini umefika. Kuja usalimie.